Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Simba Sports Club wanadaiwa kumpa mkono wa kwaheri aliyekuwa mkaimu mkuu wa habari na mawasiliano Ezekiel Kamwaga baada ya kumaliza miezi yake miwili akihudumu kwenye nafasi hiyo iliyokuwa imeachwa wazi na Haji Sande Manara aliyetimkia Dar es Salaam Young Africans. Mkataba wa miezi miwili wa Kamwaga umemalizika Septemba 27 na hadi sasa Simba hajamtangaza afisa habari mpya katika kitengo hicho. Ezekiel Kamwaga katika kazi yake alipewa jukumu la kukiboresha kitengo hicho ili kiwe chenye manufaa zaidi kwa brandi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na michuano ya Azam Sports Federation Cup, huku wakiwa wamepoteza taji lile la ngao ya jamii mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Habari za uhakika kutoka ndani ya Simba Sports Club zinasema kuwa tayari uongozi umeshamuaga Kamwaga, jambo ambalo linaashiria kuwa anakuja bosi mpya wa kitengo hicho cha msemaji wa Simba Sports Club. Tetesi zimeibuka na zinadai kuwa msemaji wa Ruvu Shooting Masao Bwire ndiye mrithi wa nafasi hiyo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Basi tusubiri muda ndio utakaosema, kwa sababu hadi sasa Simba Sports Club hawajaweza kutangaza rasmi kuwa ni nani atakayekuwa mrithi wa Ezekiel Kamwaga. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, bodi na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.